Ongea, simutembea haraka. Shika. Crack. Swe. Crack. Yeah? Crack. Sasa mtazamaji, ukiamuka usiku, upate mke wako amejikunja hivi kwa sofa set. Utafanya aje? Itabidi utavute 0705981620. Crack. Crack. Chukua mzigo. Wewe pepo ya uwaje. Wewe kifo. Crack. Kuzimu, roho ya kifo ya kufa. Shhh. Pataka pale ya kufa na umu mgeni.